Kwa majina najulikana kama Farida ama Fariswahiba. Na nimejitokeza leo kupinga mambo yale yanaendelea katika bunge letu, kaunti letu. Gavana alipoingia, aliingia kama independent, sivyo? Na Mca kuwa wamenyimwa kimanga chao, kimeungua, hawana mahali ya kutafuta kimanga, wanaonelea sasa ndio wakati wa kwanza kusumbua nani? Governor. Warning, tunawapea warning. Vile tuliwachagua, ndio hivyo hivyo tutawangusha chini. Kama wewe ni MCA wa kutoka hapa Voi, mimi naongea kama MCA wa Voi hapa. Wa kwanza ni nani? Azar. Wa pili ni nani? Zuga. Wa tatu ni nani? Dudu. Yes. Nawaambia hivi. If you keep on frustrating our governor kwa sababu ya watu wake wenye aliingia nao na akawachagua, then hizo signature itabidi tuziweke ndani. Tutaenda tuzunguke, tuzijaze hizo signature na tunawatoa. Waende Shakahola. Maandamano tutawafanyia nyinyi moja kwa moja, kama sasa mmeanza kuandama wakuja mpaka watu wake, sasa ndio maandamano mmeyatafuta nyinyi. Msituvuruge, sisi ndio tuliwaweka hapo na sisi ndio tutawatoa na sisi ndio wenye kura. Tena nyinyi kwanza mkumbuke, nyinyi first timers MCAs, mumeingia na pupa ya kula. Lakini sasa na kiburi, lakini sasa jueni sisi ndio tuko.